sema ondoa vizuizi, ondoa kizuizi kichoko mbele yako. Ondoa kizuizi ambacho hakitakiwi kwenye maisha yako. Tuko point ya pili na sasa ninataka tusome andiko moja katika Wakorintho wa pili sura ya sita. Taendelea na kipande cha pili, kizuizi kwenye mahusiano. Mahusiano yanaweza yakawa na vizuizi mbalimbali. Biblia inasema mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beriali? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike. Tuko kizuizi cha pili, kizuizi cha mahusiano. Nimesema yako mahusiano mazuri ambayo nimesema ni mahusiano ya kimungu. Yako mahusiano mazuri ambayo tunasema ni mahusiano ya kimungu. Mungu analeta mtu mzuri kwenye maisha yako ambayo ukikaa naye kuna vitu anajenga vya kimungu ndani yako, lakini pia vya kawaida ambavyo Mungu anamtumia kukujenga. Kasema chuma unoa chuma. Uone kama mti kwenye maisha yako usiukate. Lakini yako mahusiano mabaya ya kishetani. Yako mahusiano mabaya ambayo mimi ninasema ya kishetani. Hayo usiendelee kuyaendekeza. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kujuta. Wako watu leo wanateseka na magonjwa ambayo wasingekuwa nayo kwa sababu ya hayo mahusiano mabaya ambayo waliapa nafasi. Na Mungu amesema tuwe na amani na watu wote, lakini Mungu hajasema tuwe na mahusiano na watu wote. Hajasema tuwe na mahusiano na watu wote. Si lazima kila mtu awe rafiki yako, kila mtu umfungulie moyo na kumpa nafasi kwenye maisha yako. Lakini mahusiano ya tatu tukasema ni mahusiano ya kawaida, ni mahusiano ya kawaida. Mahusiano ya kawaida. Sasa yote hayo yanaweza yakawa na mipaka. Sasa kwenye mahusiano hakikisha Mungu na wewe unapata faida. Hakikisha Mungu na wewe mnapata faida, hasa za kimungu, hasa za kimungu. Usiwe na mahusiano ambayo mwisho wa siku yanakuacha kwenye hasara, yanakuacha kwenye majuto, yanakuacha umekata tamaa kabisa na unafika mahali unajutia kila ambacho Mungu ambacho shetani amefanya kwenye maisha yako. Sasa iko mipaka miwili ama barriers mbili ambazo ziko zinaweza kutokea kwenye maisha ya mtu. Iko mipaka ya muhimu miwili. Kuna mipaka mizuri na mipaka mibaya. Mipaka mzuri ni ule uliowekwa na Mungu kwako kwa faida ya Mungu, kwa faida ya Mungu. Na hii ni Mungu anaweka mpaka ili kukulinda wewe uwe salama, kukulinda wewe uwe salama ili usiende kwenye mahusiano mabaya ambayo yatakufanya umkosee Mungu. Sasa huo mpaka endelea kulinda, uendelee kukaa. Lakini mpaka mbaya ni ule ambao umewekwa na shetani na watumishi wake ili usifikie hatima yako. Shetani anaweza akaweka mpaka katikati yako na anachotafuta usifikie hatima yako. Hatima yako manake ziko baraka Mungu amekuahidia katika dunia hii mara 100 sasa. Yani kadi unavyoendelea kuishi ndani ya Mungu, yani pamoja na Mungu, ziko baraka ambazo Mungu amekuahidia sasa, lakini na ngambo ya kifo Mungu ameahidi uzima wa milele. Sasa yako mahusiano mabaya ambayo ama kuna mipaka mibaya ambayo shetani anaweza akaweka ili kujaribu kukuzuia usipate baraka mara 100. Kwa mfano, umepata mtu ambaye mnafanya naye biashara, unafanya naye biashara,
Lakini shetani anajaribu kuzuia usiendelee kufanya naye biashara, anaweka mpaka, anakufarakanisha na yeye. Maana yake shetani anachotafuta usifanikiwe mara 100 sasa. Nisikilize. Biblia inaposema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi ambavyo sio sawa sawa, maana yake anachosema ni hiki, nisikilize, kwamba kuna namna ambavyo Mungu anazuia wewe muamini wa kweli kushirikiana na mtu ambaye sio muamini wa kweli katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo Mungu amekataza, lakini kuna maeneo Mungu ameruhusu. Mungu hajakuzuia kufanya biashara na mtu wa imani nyingine, hajazuia kabisa. Mungu hajazuia wewe kufanya masomo na mtu ambaye hayuko kwenye imani yako. Mungu hajazuia. Mungu hajazuia wewe mwanafunzi kufundishwa na mwalimu wa imani nyingine. Mungu hajazuia kabisa. Mungu hajazuia. Ndio maana utakuta shule inayosimamiwa na watu wa imani nyingine wameweka walimu wa imani nyingine, kwa sababu hakuna mahusiano ya elimu anayotoa na imani alionayo, unless otherwise akulazimishe kuifuata imani yake. Lakini mwalimu wa kawaida manake anachotoa ni maarifa, ni maelekezo, ni mafundisho. Kwa hiyo Biblia imesema kumbe kuna kufungiwa nila na mtu asiamini kwa jinsi ilivyo sawa sawa, lakini kuna kufungiwa nila na mtu asiamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana yake Biblia inatuzuia kabisa kuunganika katika ndoa na mtu ambaye hajamwamini, hayuko na imani kama ya kwako ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukamwangalia ukaona kama matendo yenu yanafanana, unaweza ukaangalia hanywi pombe kama wewe, lakini unaweza ukaangalia havuti sigara, hujawahi kumuona ameenda kwenye mziki, ukafikiri mtaendana. Nisikilize. Haya ni mambo ya kiroho. Mtakapokuja kuungana pamoja ndipo utakuja kugundua roho zenu haziko pamoja. Ndio maana Mungu huwa anampatia mtu msaidizi, mwenzi wake wa maisha, anawaunganisha watu ambao wanafanana, sio sura ya nje, sio akili zao, sio elimu zao, wanafanana sana utu wao wa ndani, wanafanana sana utu wao wa ndani. Na ndio maana unakuta Mungu alimwambia Adamu, si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa hiyo mara nyingi Mungu ndiye huwa anaunganisha watu ambao wanakuwa wanaendana na yeye. Mungu anaweza akasababisha wapendane ili waweze kutengeneza ndoa, kwa sababu wana mioyo inayofanana, wana mioyo inayofanana. Lakini nisikilize, ndani ya vizuizi vya kimahusiano shetani anaweza akaweka mpaka, akakutenganisha kabisa na familia yako, akaweka mpaka. Ukiona inapita miezi 6, miezi 10, miezi 12, miezi 20, hamkutani na familia yako, maana yake kwa sababu yoyote, ujue kabisa huyu ni shetani ambaye amewatenganisha. Biblia inasema si vema, Mungu anachukia kuachana, Mungu anachukia kutengana. Na ukisoma Biblia yako polepole utagundua kwamba wakati Eva ametenganishwa na Adamu kwenye bustani, ndipo matatizo yalipoanzia pale. Ndipo Eva alikutana na shetani akadiskasi naye, lakini baadaye anakuja kukutana na Adamu, tayari mambo yameshaharibika, na leo tunaishi maisha ambayo tunaishi kwa sababu ya ile separation. Nisikilize. Ni kweli unaweza ukasafiri kibiashara, lakini si kweli kwamba mwaka mzima uko kwenye biashara. Na ikitokea hivyo, ni muhimu sana mkamuomba Mungu ili kukaa pamoja. Biblia inasema kukaa pamoja kwa umoja ni vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Mungu anaamuru baraka kwenye mazingira kama hayo. Anaamuru baraka kwenye mazingira kama hayo. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 16, utaona jinsi ambavyo Wayahudi kipindi cha Esther kama malkia, wakati Vashti amekorofisha ameondolewa,
kipindi cha Esther kama malkia, Biblia inasema ilifika mahali mambo yamekuwa magumu sana kwa Wayahudi, mpaka mjomba wake Esther ameamua kuvua nguo za kawaida na kuvaa magunia. Kwa tafsiri ya leo tunasema ameamua kujikataa na kuamua kuingia kwenye maombi ambayo yako serious. Na ilifika mahali mpaka taarifa zikamfikia malkia kwamba mjomba wako anakuaibisha kwa sababu anavaa magunia wala vai mavazi. Kwa hiyo akatuma salamu ya kwamba aende akabadilishe mavazi ili heshima ya yake malkia iendelee kuwa pale. Lakini Biblia inasema mjomba wake Mordekai akasema, no, siwezi kula wakati tumetangaziwa hati ya kifo. Nisikilize. Ni muhimu sana shetani anapokutangazia vita na wewe uingie kwenye vita ya kiroho. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Lakini baadaye Mordekai anarudisha salamu kwa Esther, anamwambia, ninaomba ufanye ufanyavyo utusemee kwa mfalme, kwa sababu tayari tumehukumiwa kifo na siku zinahesabika, miti ya kututundika kama mishikaki tayari imekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo wewe kwa nafasi yako kama malkia unaweza ukaingia nyumbani kwa mfalme na ukazungumza naye. Sikia jibu ambalo Esther anamwambia. Anamwambia Mordekai mjomba wake, anasema, sasa ni siku 30 sijaonana na mume wangu, na siruhusiwi kwenda uwani kwake. Na nikiingia, sheria inasema, hiyo sheria Umedi na Wajeme isiyotanguka inasema kwamba atakayeingia bila kunyooshewa fimbo na mfalme atauawa. Sasa mjomba, manake unanitafutia mimi kifo. Kwa nini? Kwa sababu nimetengwa. Mahusiano yetu katikati kuna beria. Kuna mpaka ambao umesimama katikati. Na ule mpaka Esther kujua kwamba una hatari kwa Wayahudi wenzake, na ule mpaka una hatari paka kwa yeye mwenyewe. Biblia inasema Mordekai akamwambia Esther, sikiliza. Usipokubali kutumiwa na Mungu ili kuvunja hicho kizuizi. Nataka nikuhakikishie Wayahudi kwa sababu wameamua kukivunja hicho kizuizi kwa maombi, lakini wewe kwa sababu unafikiri uko ikulu utakuwa salama. Akasema hivi, sikiliza, Mungu atafanya njia kwa Wayahudi kwa njia nyingine, lakini wewe Esther pamoja na nyumba yako hamtakuwa salama. Salamu hizo zilipomfikia Esther akasema, tutaingia kwenye maombi kinyume cha sheria, alafu tufunge siku tatu. Mimi na wajakazi wangu hapa ikulu tutafunga, lakini waambie Wayahudi walioko Shushani nao wafunge, muombe siku tatu ili nipate kibali cha kuvunja hicho kizuizi niingie kwa mfalme kinyume cha sheria. Sasa nisikilize, inawezekana mahusiano yako na mume wako yameingiliwa na kitu hapo katikati. Mimi sikijui, lakini nina uhakika wewe unakijua kabisa, unakijua. Yale mahusiano ya kwanza sio mahusiano ya sasa. Zinaweza zikawepo sababu nyingi, lakini ikifika mahali una access ya kuingia kwa mume wako nyumbani kwake, ofisini kwake, amekuzuilia, maana yake kuna shida katikati. Maana yake unatakiwa ufanye maombi serious na uvunje hicho kizuizi, kwa sababu matokeo yake si mazuri. Maana yake Esther angeona ni kawaida, ni sheria imewekwa ya Umedi na Uajemi, na mimi nikubali. Nataka nikuambie yeye na Wayahudi kumbe baada ya muda mchache wangeliangamia. Sasa kuna namna ambayo shetani huwa anajaribu kuondoa ama kuweka mpaka katikati ya mahusiano yaliyo sahihi. Lakini ukigundua, ninaomba kabisa usimame na Mungu, na Mungu ataonekana akikutetea. Na ukiona labda imefika mahali, kwa mfano, miaka inapita, miaka inaenda, watoto wako wakubwa wako mikoa mingine, wako mahali pengine, lakini hakuna mtu anachukua simu kukusalimia, kukupigia simu, akujulie hali, ni shetani ameweka hicho kikwazo. Wewe mtoto, inapita miaka hausikii ndani kuwasiliana na wazazi, kuwajulia hali,
watumia hata shilingi 500 ya sabuni, maana yake kuna shida ambayo iko katikati, ni kizuizi shetani amejenga. Na hicho kizuizi cha mahusiano mwisho wa siku kinaleta madhara kwa watu hao. Biblia ama watu wanasema mtu unapoona anaanza kujitenga, maana yake anatafuta mambo yake mwenyewe na anatafuta kuangamia. Kwa hiyo usiku wa leo tunapokwenda kwenye maombi haya sasa, nataka tuombe kwa ajili ya mambo hayo mawili. Kizuizi cha kwanza tumesema kizuizi cha kiroho, lakini kizuizi cha pili nataka tuombe kwa ajili ya kizuizi cha kimahusiano. Unanifuatilia na unanisikiliza usiku wa leo, inawezekana umechumbiwa na mchumba wa kwanza, mchumba wa pili, mchumba wa tatu, lakini hakuna ndoa. Na imefika mahali unasema una roho ya kukataliwa. Inawezekana kweli, lakini ushauri wangu ni unisikilize. Ukiondoa kikwazo cha kwanza, kizuizi cha kwanza cha kiroho, manake ukikubali kuondoa dhambi kwenye maisha yako ukamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, kuanzia pale Yesu akikubali, akikukubali, maana yake tayari mbingu imekukubali, na Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Sasa nataka niombe kwa ajili ya mtu unayetaka kuokoka. Wako watu wameandika message, anasema mtumishi wa Mungu niombee, ninataka kuokoka. Nataka nianze na wewe, niombe na wewe kwanza. Wewe ambao unataka kuokoka, utainua mkono wako, utafunika macho, na nitaomba kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya roho yako. Na unisikilize vizuri, niseme neno gumu kidogo. Yesu hakuja kuponya magonjwa, Yesu hakuja kugawa magari na kufanya vitu vingine. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kitu kilichopotea. Wewe ndio ulikuwa umepotea, kwa hiyo amekuja kukutafuta na kukuokoa. Akisha kuokoa, yeye anakuondolea na magonjwa yako yote, anakubariki maisha yako, anayabadilisha. Lakini lengo lake mahususi ni kukuokoa roho yako, ili ukifa leo ama kesho uende mbinguni. Unaweza ukapata gari leo ukafa kesho, kama hujaokoka ni hasara tupu. Unaweza ukapata mume mzuri leo akafa kesho, ama ukafa kesho, kama hujaokoka ni hasara. Kitu pekee ambacho kinadumu milele na milele ni mwenye dhambi kuokolewa. Biblia inasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Nami usiku wa leo nimekuja kukuambia, ebu nafsi yako umkabidhi Bwana, roho yako umkabidhi Bwana. Ondoa kizuizi cha dhambi. Nimekuambia dhambi ni kikwazo. Dhambi inauficha uso wa Mungu. Dhambi inamfanya Mungu asisikie sala zako na maombi yako. Kumbe dhambi ikiondoka, unaweza ukaomba lolote na Mungu akakutendea. Nataka sasa niombe kwa ajili yako. Mungu akusamee na kukutakasa kwa jina la Yesu. Baba, ninakuita Mungu liye hai. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaokwenda kuokoka sasa. Shetani mwachie dada yule, mwachie mama yule, mwachie kijana wa kike na wa kiume. Usimshikilie hata mtoto mdogo ambaye amepata nafasi ya kusikia maneno haya. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ya thamani, inawadai na kuwanunua kwako Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mwokozi. Hebu rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, inakuja mbele zako, inatamani kuokolewa na wewe, inatamani kusafishwa na wewe, inatamani kufunguliwa na wewe. Karibu ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, inavunja maagano yote ya zamani yaliyowekwa kwenye maisha yangu. Niokoe Bwana Yesu,
niokoe Bwana Yesu, nisaidie sasa kuanzia leo napokutana na vizuizi vyovyote, naomba unisaidie. Vikwazo vyovyote, naomba unisaidie. Maana wewe ni Mungu ambaye ni Alfa, unaianzisha safari ya wokovu katika maisha yangu, na utaikamilisha safari ya wokovu katika maisha yangu. Ninakuita Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, uonekane katika namna ya pekee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova ninakuinua, Jehova ninakubariki, Jehova ninasema asante katika jina la mwanao Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wameamua kufanya maamuzi ya kukuamini kama Bwana na Mwokozi. Naomba Mungu liye hai ukawatetee, ukawapiganie, ukawasaidie, asipotee hata moja. Mwelekeze hata mahali ambapo atapata ibada iliyo njema ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ninamficha juu ya wale ambao Bwana ulisema wana sura ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Ninaomba Mungu mikono hiyo isimshike wala isimpate. Mwelekeze katika jina lako Mungu liye hai. Mwonyeshe ibada ambayo itamsaidia kukua na kuendelea. Lakini muunganishe na watu ambao Mungu atamsaidia kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Natamani siku moja nimuone katika ufalme wako akikushukuru kwa sababu amemaliza kwa ushindi. Katika jina la Yesu Kristo, na kila kizuizi na kikwazo atakachokutana nacho na anachokutana nacho sasa, Bwana ukamsaidie. Bwana ukamsaidie katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ninataka sasa niombe kwa ajili ya mahusiano yako. Ziko familia shangazi aongei na mjomba. Ziko familia kaka mkubwa aongei na mdogo wake. Ziko familia dada na dada hawaongei. Ziko familia mume na mke kuna tatizo. Ziko familia mtoto na mzazi wake hawana mahusiano mazuri. Lakini ziko wako watu ambao Mungu alikuletea watu kwenye maisha yako kwa uzembe wako, kwa sababu za kutokujua umuhimu wa mahusiano, kwamba mtu ni kama mti, Mungu amemleta ili baadaye akusaidie. Umempoteza huyo mtu, na leo mahali ambapo angekushika mkono akuvushe, unajikuta unapambana mwenyewe. Hebu tuende mbele za Bwana, nataka niombe juu ya mahusiano. Inawezekana umefika mahali umri umekwenda, hakuna ndoa. Wewe ni kijana wa kiume ama wa kike. Kuna namna shetani ameweka kizuizi kwenye mahusiano yako. Nataka nifungue hicho kifungo. Lakini inawezekana unajitenga na watu. Unafikiri wewe ni superstar ambao unahitaji watu. Nataka nikuambie usiku wa leo, hebu uwe tayari, kwa sababu Mungu alisema atakuinulia watu. Kama ni mtumishi pia, Mungu akuinulie watu ambao watasimama pamoja na wewe. Tunategemeana kama vile Musa na Yoshua walivyotegemeana, ndivyo Mungu ameweka mahusiano namna hiyo. Wakati Yoshua anapambana na Amaleki na upanga, Musa alikuwa mlimani ameinua mikono juu. Biblia inasema mikono ya Musa inapokuwa juu, Yoshua anashinda kwa upanga mkali. Lakini mikono ya Musa ikishuka, upanga wa Yoshua ni mkali, lakini anashangaa vita imegeuka, Amaleki wanamshinda Yoshua na Israeli yote inashindwa. Kumbe kushindwa kwa Yoshua ni kushindwa kwa Musa, ni kushindwa kwa Israeli. Lakini ushindi wa Yoshua ni matokeo ya mikono ya Musa kuwa juu. Biblia inasema wakaitegemeza mikono ya Musa ili aweze kuendelea kuinua ile fimbo yake ikiwa juu, Israeli washinde. Nami nataka niombee mahusiano kati ya mtumishi na washirika, na washirika na mtumishi. Usije ukafikiri au muhitaji mwenzako. Tunahitajiana ili tuweze kufika kwenye hatima kwa ushindi. Nataka niombe kwa ajili ya mahusiano. Baba, ninakuja mbele zako usiku wa leo. Wewe ni Mungu ambaye
mwanzo wako ulitengeneza familia. Ziko familia ambazo shetani amezuia ili zisitengenezeke. Anazuia zisiwepo ndoa takatifu. Diposa watu wanachumbiwa lakini hawaoani. Diposa Mungu mwenye uweza, mahusiano yamekuwa mabaya, machafu, yenye dhambi. Kama matokeo, shetani amepata nafasi mpaka kwenye ndoa. Baba utukufu Mungu mwenye uweza, ninakabidhi binti huyo, ninamkabidhi kijana huyu sasa. Nachoomba Mungu mwenye uweza, usimame pamoja nao uweze kuwasaidia, uweze kuwatetea na kuwapigania. Usiwache kwa namna yoyote. Mahusiano yao Mungu fama mani ukayasimamie, yakawe matakatifu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba rehema juu ya wote ambao wamevunja mahusiano pasipo kujua kwamba ni wewe ambaye ulimletea huyo mtu kwenye maisha yake, na sasa ana regret kwa sababu wakati wa kujiliwa kwake hakujua. Ninaomba rehema kwa ajili yake, naomba Mungu lia ukatengeneze maisha upya katika maisha yake. Na sasa ninamkabidhi mtumishi wako anayekutumikia. Mwinulie Joshua atakayesimama pamoja naye, mwinulie Musa na Haruni atakayesimama pamoja naye. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahusiano yao Mungu liye hai, Bwana ukayaimarishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu ambao unasema mara nyingine, watakwendaje wasipopelekwa, watahubirije wasipopelekwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yehova Mungu liye hai, lakini Baba umeweka mzigo juu ya watumishi wako, waombe kwa ajili ya washirika ili waweze kufanikiwa katika biashara na kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Iangalie ile familia ambayo mahusiano yao kama familia ni mabaya. Wengine wanalogana na kuwana, wengine wanafanyana uchawi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mahusiano mabaya ninayaharibu. Ninatengeneza mahusiano mazuri. Mungu utukufu, Mungu mwenye uweza. Biblia inasema Mungu yeyote atakaye kucha utampatanisha hata na maadui zake, katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya upatanisho uliyoiweka ndani ya Yesu Kristo, Bwana, na umesema na sisi ndani yetu iko roho ya upatanisho. Sisi ni mabalozi ambao tunakuwakilisha duniani, katika jina la Yesu Kristo. Patanishe ndugu yangu huyo na ndugu yake kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama walikoseana, hata kama walizurumiana, wasaidie kukusamea na kurudiana katika namna ya pekee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu atukufu, mfalme amani, asante kwa sababu ndugu huyu atampata tena ndugu yake, watafurahiana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye ulimpatanisha Esau na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapatanishe watoto wako hawa, wapatanishe watoto wako hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimeomba machache, nikiamini ya kwamba utatenda kwa ajili ya jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa ninataka tuende tukaombe kwa ajili ya mahitaji ambayo umeandika, na unaweza pia ukaendelea kuandika. Nataka niombe kwa ajili ya mahitaji ambayo umeandika, na naomba unaweza ukaendelea kuandika mahitaji yako na Mungu atakubariki. Nataka niombe kwa ajili ya Obedi Mwasile. Wewe unasema unahitaji kuvunja barriers zote, vikwazo vyote ambavyo viko mbele yako, vizuizi vyote utakavyokutana navyo pamoja na familia yako mpate kupenya. Mungu atakuonekania, Mungu atafanya na ataonekana akikushindia. Naomba wote ambao mnahitaji kama hili, viko vikwazo, viko vizuizi, viko barriers ambazo ziko mbele yako. Nimezungumza ya mahusiano, nimezungumza ya kiroho, dhambi pamoja na mahusiano mabaya. Hayo mambo mawili ndio nataka niombe sana leo kadri tunavyoendelea wiki ijayo, na tamani kwamba pia Mungu aonekane. Nataka niombe kwa ajili ya Obedi Mwasile, lakini wote ambao nasema Mungu anisaidie kwenye vikwazo nitakavyokutana navyo. Na kadri Mungu anavyokusaidia kuvuka kikwazo, ninasisitiza tena, ngambo ya kikwazo ziko baraka zako. Ngambo ya kikwazo wako wa Gerasi,
wataondoka kwa mtu na mtu atakuwa huru na yule atakuwa chombo kizuri cha kumtumikia Mungu. Ngambo ya kikwazo ziko baraka. Nchi ya ahadi Kanani iko ngambo ya mto Yordani. Iko ngambo ya bahari ya Sham. Iko ngambo ya Yeriko. Hiyo nchi ya ahadi hauwezi ukaipata bila kuvuka vikwazo. Hauwezi ukaipata bila kuvuka vikwazo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Obedi ambaye ametamani Mungu kamshike mkono ukamsaidie kumvusha. Sio huyu peke yake, wako wengi ambao wamesikiliza somo hili usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta mtumishi wako huyu ambaye amelisikia hili somo na ameandika ya kwamba amebarikiwa nalo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu fanya mani kafanye mabadiliko ndani yake. Atakapokutana na vikwazo, asibaki kushangaa ya kwamba mbona mambo yamebadilika ghafla. Mungu, naruhusu mambo yaje ghafla ili ujue kwamba tunakupenda na tunaweza tukashinda pamoja na wewe. Katika jina lako Yesu Kristo, ninamkabidhi mtumishi wako huyu. Ninaomba ya kwamba utakwenda kuonekana katika namna ya pekee. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, asante kwa sababu ya kumvusha juu ya kila kikwazo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Anataka niombe kwa ajili ya Sakibu Emmanuel. Yeye kila analofanya aliendi, kila anachojaribu kufanya akiendi. Katika ulimwengu wa roho, shetani huwa anaweka vikwazo, anazuia, anafunga kila unachojaribu kufanya hakiwezi. Bwana ametupa ufunguo wa kuweza kufungua, na yeye amesema chochote tutakachokifungua hakuna adui atakayeweza kuzuia. Nataka niombe kwa wote ambao unafanya biashara haiendi, unajaribu kufanya hiki hakiendi, ukifanya kazi unaishia njiani, ukijaribu kujenga nyumba huwezi kukamilisha, chochote ambacho hakiendi, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo beria tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo beria kwenye biashara, hiyo beria kwenye kazi, chochote ambacho anajaribu kufanya na kushika kinashindwa kwenda. Bwana, umeahidi ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu, nami ninatamka baraka, nami ninatamka baraka, nami ninatamka baraka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila chochote ambacho Bwana umekusudia katika maisha ya mtumishi wako huyu na wengine wote, Baba utukufu, mfama mani ukaonekane ukiwafungua katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndugu wa Morogoro Kilombero anasema mefungwa na nguvu za giza, mefungwa na nguvu za giza. Ndugu yangu Stanislaus, nataka tuombe sasa. Na yote ambaye unajua umefungwa na nguvu za giza, ebu kaa mahali pazuri, kaa kwenye kiti chako, kaa kwenye kochi, na Mungu atakwenda kushuka pale pale na atakufungua usiku wa leo. Mungu wangu azuiliwi na umbali, Mungu wangu azuiliwi na umbali. Kama unaweza kushika TV sawa, lakini hata kama utasikiliza tu, uko uweza unakwenda kutembea. Yesu alikuwa akitamka neno, mapepo yalitoka mbali, yakawaacha watu wakafunguliwa. Na hata kama unasikia maumivu mahali popote, unajisikia maumivu mahali popote, yuko mmoja hapa Eliza uko Tanga unasema kifua kinabana, unapumua kwa shida, unapumua kwa shida. Ebu weka mikono kwenye kifua chako. Nataka tufungue hivyo vifungo vyote, vifungo vyote. Hata kama unaumwa tumbo, hata kama unaumwa kichwa, hata kama una shida yoyote usiku wa leo, neno la Mungu lina uwezo wa kufungua, lina uwezo wa kuharibu chochote ambacho shetani amejenga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa na maradhi, lakini nguvu za giza hapo kwenye kifua, unapumua kwa shida. Ninataka uweze kupumua vizuri kuanzia sasa. Ninataka pepo huyo aondoke kuanzia sasa. Nami ninasimama sasa kwa mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Ninabomoa ngome zote za giza. Pepo uliyekaa kwenye maisha ya mtu huyo, tuikaachie kwa jina la Yesu Kristo, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toika kwa jina la Yesu. Toika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, pepo uliyekaa kwenye kifua, pepo unaezuia kupumua, umeshika mapafu, umeshika system ya kupumua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia hicho kifua, achia hayo mapafu, achia hayo mapafu. Kuanzia sasa anze kuema vizuri. Kuanzia sasa anze kuema vizuri. Kuanzia sasa anze kupumua vizuri. Anze kupumua vizuri. Ninafungua hivyo vifungo, ninafungua hivyo vifungo. Ninaharibu hivyo vifungo. Iyo mikatale, hivyo vifungo vilivyo kushika, inaachilia sasa, vinaachilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ila kazi ya ibilisi inaachilia. Toika chio kwa jina la Yesu. Toika chio kwa jina la Yesu. Uliokuwa unashindwa kupumua, vuta pumzi ndani kwa nguvu. Vuta pumzi ndani kwa nguvu, pumua kwa nguvu. Utasikia vifungo vyote vinaachia. Vifungo vyote vinaachia. Vichomi vinaondoka. Mapafu yanakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamani siku ukija Dar es Salaam, siko kija Dar es Salaam, usiache kufika Mtoni Kijichi, kanisa linaitwa Sound of Miracle Outreach Assemblies of God. Somo Assemblies of God. Kanisa linaitwa Somo Assemblies of God. Ndio maana tunatamani sana tukifundisha, ukielewa Biblia inasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mtaifahamu kweli na ile kweli itawekwa huru. Itawekwa huru. Itawekwa huru. Na wewe Flora bao umeanguka, umerudi nyuma kiroho, ninataka niombe kwa ajili yako. Nimeomba kwa ajili ya wanaokoka, lakini nataka niombe kwa ajili ya wote ambao umerudi nyuma. Umerudi nyuma kiroho, umerudi nyuma kiroho, ulitenda dhambi na ukuweza kuinuka tena. Naomba sasa niombe kwa ajili yako. Niombe kwa ajili yako. Na Jumapili tafuta kanisa la kiroho, nenda kamuone mchungaji hapo na mchungaji atakusaidia. Usikae hapo chini. Shujaa uinuka tena hata mara saba na kusonga mbele. Bwana atakutia nguvu tena. Yehova Mungu mwenye uweza, muangalie binti huyu Flora, inamuinua tena kwenye tope hilo Mungu liye hai. Damu yako inayosafisha na kutakasa inarejesha nguvu iliyopotea, nguvu ya maombi, nguvu ya ibada, kutamani kukuomba Mungu mwenye uweza. Shetani uliiba na umemkalisha chini. Leo amelisikia neno hili na ninaondoa kikwazo chochote, kizuizi kati yako na Mungu wako. Katika jina la Yesu Kristo, inarudisha kwako kuwa mwana halisi wa Mungu, na ukimuita Mungu akaitike kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, chochote kilicho kuzuia ili usinuke tena, ninakata hiyo minyororo sasa. Ninakata minyororo ya dhambi, ninakata minyororo ya tamaa zote mbaya na dhambi zizo kushikiria. Kuanzia sasa mahusiano yote mabaya ninayaharibu, ninakuinua tena uweze kusimama katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu utasimama pamoja naye na hata anguka tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie kwa kuomba sasa kwa ajili ya wewe ambaye unasumbuliwa na wachawi. Mmoja ameandika anasema wako wachawi wanakusumbua mtaani. Mtaani wachawi ni wengi, watu hawalali, wanawangiwa, wanateswa usiku, hawalali vizuri. Na wachawi ni wengi, lakini jina la Bwana linaweza kunyamazisha kelele zote kwa jina la Yesu. Inaweza kunyamazisha kelele zote kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Nataka niombe kwa ajili yako unayesumbuliwa na wachawi na kukaba. Lakini kumbuka, kizuizi kikubwa kinachowapa nafasi wachawi waweze kukukaba ni mahusiano yako, ni dhambi iliyoko ndani ya maisha yako. Ukiondoa dhambi kwenye maisha yako, Mungu atakulinda. Mungu atakulinda, lakini dhambi ikiwemo kwenye maisha yako, yeye anageuza kisogo. Alimwacha Yesu pale msalabani kwa sababu alikuwa amebeba dhambi. Nataka niombe na wewe sasa ili Mungu akulinde uishi maisha ya amani, furaha na upendo, na shetani na wachawi wasiweze kukugusa. Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninamleta mtoto wako huyu sasa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama, anaishi mtaa na udhani una wachawi wengi. Kwa sababu hiyo mara nyingine amewaza kuhama nyumba na kuhama mtaa. Badala ya kuhama mtaa na nyumba,
Bwana ninamhamisha katika ulimwengu wa roho, ninamtoa kwenye dhambi na ninamhamishia kwako Mungu aliye hai. Abadilisha maisha yake ya kiroho, na ukishambadilisha kuanzia sasa, inaomba Bwana ukasimame pamoja naye. Msaidie kama mtoto wako, tetee kama mtoto wako, piganie kama mtoto wako. Saidie katika jina lako Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninabomoa kila kazi ya yule mwovu, nguvu zote za kichawi, na wale wanaofundisha uchawi kwa watoto wadogo kwenye hiyo mitaa. Inakataa mafundisho hayo katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa wataelewa mafundisho hayo mabaya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nimeomba nikiamini ya kwamba mwokozi utaonekana. Mwokozi utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Na niseme na wazazi, jaribu kufuatilia mtoto wako mahali anapochezea, mahali anapotembelea. Wako wanga wengi, wako wachawi kwenye mitaa siku hizi. Zamani ilikuwa wachawi wanafundisha watoto wao, wanafundisha wajukuu zao. Lakini siku za leo hata mitaani wanakusanya, kama utafikia anafundisha tuition, kumbe anafundisha uchawi, kumbe anafundisha uchawi. Lakini ziko elimu nyingi mbaya ambazo zinajaribu kupita. Asante kwa serikali, asante kwa maombi ambayo yanafunua mambo ambayo yamejificha. Wako watu wanafundisha mambo mabaya kwa watoto wetu. Lakini tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Imani zote potofu ambazo zinakusanya watoto ili kuwafundisha mambo ya kishetani, tunazivunja katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ukombozi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ninataka pia niombe kwa ajili ya wewe ambao umelisikiliza neno ili umejifunza. Wako watu wengi wanasikiliza, wanaandika notes. Ninakuruhusu ukafundishe sehemu nyingine ili kazi ya Mungu iende, watu wengi wakafunguliwe. Nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu akubariki pia. Wewe ambao unafuatilia mafundisho haya, nataka niombe pia kwa ajili yako wewe ambaye mara nyingine unatuma sadaka yako. Mungu akubariki na endelee kukutendea mema ili kipindi hiki kiendelee kuruka hewani. Lazima uendelee kutoa sadaka yako na Mungu atakubariki. Wengi watakaposikia mafundisho haya, Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa ajili ya wote ambao wamehudhuria kipindi hiki, wamejifunza na wako tayari kwenda kufundisha wengine. Lakini Bwana Mungu wa utukufu, hata kila ambacho wamepata, Mungu ninaomba usimame pamoja nao. Vikwazo na vizuizi ambavyo vilikuwa vinatisha na kuzuia, wakiwaza ya kwamba watafika hatima za maisha yao, Mungu ninaamini ya kwamba tayari umekwisha kufanya njia mahali pasipo na njia. Wewe unafanya njia hata jangwani. Wewe ulifanya njia katikati ya bahari ya Shamu. Yordani ilipokuwa imejaa, wewe ndio ulifanya njia. Lakini Yeriko wewe ndio uliangusha, na Israeli wote wakapita katikati yao, wakamiliki na kutawala. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hautangazi vikwazo, unatangaza mwisho tangu mwanzo. Lakini vikwazo vinapokuja, Mungu unatusaidia saa ile ile ili kuweza kushinda. Ndipo ukawaambia wana wako mfalme amani, Yesu Kristo, ukasema watakapowapeleka mabarazani, msiwaze vile mtakavyosema, maana mtapelekwa mabarazani. Lakini saa ile ile mmepelekwa, Roho Mtakatifu atanena saa hiyo. Nami ninamweka mmoja mmoja mikononi mwako wale ambao wanahitaji nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana ukawajaze uweza na hekima katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa sababu utaonekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba ninakutukuza, ninakuinua, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen. Mungu awabariki wote. Barikiwe Gideon kutoka Kigamboni, Gideon Emmanuel. Nasema Mungu anisaidie kushinda vikwazo na mimi niweze kwenda kwenye chuo. Mungu akusaidie, Mungu akutetee na akupiganie. Taendelea kukuombea na Mungu atakuonekania. Basi ni kukaribishe tena. Naitwa Bishop Boniface Rweikiza. Tupo Mtoni Kijichi. Ukishuka CCM, kama unakwenda kota za benki na polisi, utaliona kanisa jirani na Inken Bar. Imeandikwa Sound of Miracle Outreach Assemblies of God. Ama Somo Assemblies of God. Tuko pale.
tunakutana Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 3 tunakuwa na ibada nzuri ya Kiingereza. Kuanzia saa 3 na nusu mpaka saa 7 na nusu tunakuwa na ibada ya pili ya Kiswahili. Kiingereza inatafsiriwa, ya Kiswahili haitafsiriwi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu sana, nitafurahi kukuona. Na Mungu akubariki. Nitafurahi kukuona Jumapili hii. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Na nataka niombe sasa kuahirisha kipindi, maana tumefika mwisho kulingana na muda wetu. Baba yangu na Mungu wangu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya Rabi TV, kwa ajili ya mkurugenzi wa Rabi TV, kwa ajili ya watumishi wote katika TV hii. Naomba Mungu kubariki kwa kazi njema anayofanya. Baba, bariki nchi yetu ya Tanzania kwa kuruhusu neno lako liruke hewani. Naomba Mungu utukufu, Mungu mwenye uwezo, mbariki kila aliyesikiliza kipindi hiki. Aliyekuwa mgonjwa, ninaamini paka asubuhi atakuwa mzima kabisa. Neno lako ni kama maji ya mvua yanayoshuka kwenye mmea. Biblia inasema halitakurudia bure mpaka limetimiza makusudi. Sande kwa vizuizi ambavyo umeviruhusu na utaviruhusu kwenye maisha yetu, kwa sababu ni kutuinua kutoka viwango tulivyopo kwenda viwango vingine. Katika jina la Yesu Kristo, ninambariki kila mmoja sasa mikononi mwako ninamwacha. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukutane Alhamisi ijayo saa 5 mpaka Ijumaa saa 7, masaa mawili ya usiku. Tutakuwa pamoja tena Alhamisi ijayo. Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka mahali hapa. Mungu akubariki. Amen.